Yaani mpaka sasa hivi sijajua sababu ya huyu babu kuruhusu wajukuu wapambane wao kwa wao. Sijajua lengo la huyu mzee kuruhusu, yani mzee jemadari kuruhusu Hamza na Herman wapigane. Yaani hata mmoja akifa yeye hana shida. Sijajua lengo lake ni nini. Na ameshamtengeneza Herman kufikia hatua ya kuonekana ni kama shetani kabisa. Yaani shetani kabisa. Sasa Rehema amekuwa na hofu sana mpaka kuuliza kwamba lakini yule Hamza aliyepigana naye wakati ule kule mjini, uwezo wake utakuwa muongezeka zaidi. Herman ataweza kumpiga kweli? Jemadari anajibu, mimi nitajuaje sasa? Sitoshe kisasi sio kupigana ana kwa ana tu. Huko nje ya nchi kuna watu wengi sana wanaotaka kumuona Hamza akifa. Kama Herman ana akili pengine anaweza kuwaomba msaada na wakamsaidia kuweza kumuua Hamza. Sasa msikilizaji najiuliza hapa, kivipi? Tukumbuke hapo kuna Fiona alikuwa anapanda vitunguu pamoja na babu jemadari. Na tunafahamu Fiona amekaa hapo akisubiria Hamza aweze kumuoa. Kwa hiyo maskini hatujui uko itakuwaje. Tunafahamu pia Herman ameenda kuvamia kwenye kisiwa cha Twarani ambacho ni cha Hamza na huko amekutana na Sally. Lakini pia tukumbuke baba wa Sally yupo njiani kwenda kuonana na bintiye. Hali itakuwaje? Mambo ni mambo. Simulizi nazidi kuwa tamu zaidi. Langu jina ni Lucas Lumbasi na nikushukuru sana kuweza kufika mpaka hatua hii. Sote kwa pamoja tunasonga mbele, sawa Yes. Sasa bwana Rehema kwanza aliambiwa aweze kuondoka ili wao waendelee na shughuli ya kupanda vitunguu. Kwa hiyo mara baada ya kuondoka kwa Rehema, Fiona alijikuta akiuvaa ujasiri na kisha kumuuliza jemadari ya kwamba babu, kwa nini umemruhusu Herman kwenda kulipiza kisasi kwa Hamza? Jemadari alishia kumwangalia Fiona na tabasamu ambalo halikuwa tabasamu. Babu akasema, nini? Unaogopa mume wako kupatwa na tatizo ama? Fiona alishia kuhisi aibu tu, huku akijiambia tangu lini Hamza akawa mume wake. Fiona akasema, hapana, nauliza tu kwa sababu unao uwezo wa kuwapatanisha. Kwa nini bado unataka wagombane? Vipi likitokea jambo baya? Jambo lipi ni baya sasa? Na jambo lipi ni zuri? Jambo zuri ni angalau kuwapatanisha babu. Hata kama wasipoafikiana angalau wasiumizane. Herman kaenda kumtafuta Hamza. Haijalishi kitakachotokea, lakini taarifa lazima tu zitakuwa mbaya. Ndio unavyoona. Basi kama ikitokea hivyo tuseme labda Herman akashinda na Hamza akafa. Kwako ni taarifa mbaya ama nzuri? Kwangu ni taarifa mbaya. Vipi tena kama Herman akifa na Hamza akawa hai? Fiona alijikuta kibunga na kwa muda alishindwa kutoa jibu. Unaona kwako wewe ilimradi Hamza akiwa hai ni taarifa nzuri kwako. Haujali kama Herman atakuwa hai ama atakufa. Kwa maneno yako mwenyewe inaonyesha kabisa hakuna zuri wala baya. Zuri na baya hutegemea zaidi moyo wa mtu na sio uhakika wa wote. Hivyo haijalishi nani atakufa kati yao. Kuna watakao sherekea na kuna ambao watakuwa na huzuni. Mara baada ya jemadari kuongea hivyo, aliendelea kujiweka bize na kupanda vitunguu. Fiona alijikuta mwili wake wote ukimtetemeka mara baada ya kuhisi wazo la kuogofya. Isije kawa unataka wao kupigana mpaka kufa. Binti, wewe jifunze namna kupanda vitunguu kutoka kwangu acha kufikiria ujinga. Utawezaje kujifunza kupanda vitunguu wakati jambo kama hili linaendelea huko nje? Aliongea Fiona akitupia mbegu za vitunguu chini, akihisi wasiwasi mkubwa moyoni. Jemadari aliishia kugeuza kichwa chake na kumwangalia. Kama ni hivyo basi ngoja nikuulize swali. Kwa uwezo wako, unadhani unaweza kuwafanya hawa wajukuu zangu kuishi pamoja na kuacha wadui wao na kuwa marafiki? Utawezaje kufanya hivyo? Ndio, huwezi kufanya hivyo kwa sababu kwenye macho yao hauna umuhimu mkubwa. Fiona alijihisi unyonge tu, ingawa maneno hayo yalikuwa ni ya kweli. Hivyo, kwa hiyo ni kama mimi tu hivyo. Lakini ukiangalia upande mwingine, maisha ya hawa vijana hata hayana umuhimu wote kwangu mimi. Yaani naweza kusema ni kama hayana umuhimu mkubwa kwangu. Fiona alishia kusimama tu akiwa mweupe. Ingawa ilikuwa ni ngumu kwake kukubali, ila kwa jemadari alionekana kabisa hakuwa akijali na pia hakujali kuhusu yeye kuelewa.
Pengine kwa kuishi kwake miaka mingi kiasi hicho, jibu la swali la thamani ya wajukuu ni tofauti sana na wengine. Mtu anayeishi kawaida ataona familia ndio kila kitu na ndio msingi wa kuacha urithi duniani. Lakini je, jemedari aliyeishi miaka mingi anawaza hivyo hivyo? Kama kweli kwake alikuwa akijali kuhusu masuala ya familia, kwa nini kwanza alioa kwa kuchelewa? Na kwa nini hakuzaa watoto wengi kwa umri aliokuwa nao? Unajua Herman na Hamza ni watu wazima tayari, hivyo unapaswa kuelewa kanuni yangu moja. Limradi si jambo la kuniondolea hamu ya kula, basi hilo mimi silijali. Fiona alijikuta akisimama kimya kwa muda, hatimaye alivuta pumzi ndefu. Kisha alichuchumaa na kuchukua mbegu za vitunguu na kuendelea kupanda. Sasa upande mwingine, mara baada ya Rehema kuondoka kwenye bustani ya jemadari, alienda moja kwa moja mpaka kwenye nyumba yake ndani ya eneo hilo hilo. Mara baada ya kufika kwenye eneo la sebleni, ndani kulikuwa tayari na watu. Mwanaume na bwana wa makamo, kana kwamba wote walikuwa kimsubiria. Mmoja wa wanaume hao hakuwa mwingine bali ni Mjema. Mjema akasema kwamba sister, vipi kuhusu Herman? Kwa masikitiko akajibu kwamba nimeambiwa kaenda nje ya nchi kwa ajili ya kulipa kisasi. Mjema akasema nini? Kwa nini nje ya nchi? Rehema akajibu kaenda kulipa kisasi kwa huyo mwanaharamu na mnyama Hamza, kwa sababu jemadari hakutaka wapigane hapa nchini na kufanya watoto wake kuja kumsumbua juu ya usalama wa nchi. Rehema alikuwa na hasira mno, kiasi kwamba hakutaka hata kumtambua jemadari kwa jina la heshima alilokuwa akitumia na kubwatuka kwa kutaja jina la jemadari. Mzee aliyekuwa ameambatana na Mjema aliishia kukunja sura zaidi, lakini bado alionekana kimya. Rehema akasema kwamba baba, siwezi kumpoteza Herman. Napaswa kufikiria namna yote ya kumpata. Aliongea Rehema huku mara moja akimshikilia mkono mzee huyo. Mwanamume huyo alikuwa ni mzazi wa Mjema na Rehema, na jina lake kamili aliitwa Karim Ngumo Mjema. Ndiyo, alikuwa kiongozi mkuu wa familia ya Mjema. Sasa mzee Karim akauliza kwamba Rehema, ni kweli Herman alifundishwa kwenye bwawa la damu? Rehema akajibu ndio. Mjema akauliza baba, ni nini lakini juu ya kujifunza kwenye damu na kuamsha mwili wa jini? Mzee huyo alimjibu Mjema ya kwamba tangu Rehema afike nyumbani siku kadhaa zilizopita na kuniambia Herman kalowekwa kwenye bwawa la damu na kufundishwa kuvuna nishati kwa kuamsha pepo la ndani, nilianza kufuatilia. Na ndipo nilipokumbuka baba, yani babu yako mkubwa, alishawahi kuzungumzia juu ya aina hii ya mafunzo ya nishati. Ndipo nilipofahamu mbinu hii ya kishetani ambayo hutumiwa sana na majini pepo. Ni aina ya mafunzo ambayo yanaanzia ndani ya mwili na kwenda nje, tofauti na njia za kawaida za mafunzo ya nishati ambazo zinaanzia nje kwenda ndani. Aina hii msingi wake mkuu ni kutegemea zaidi nguvu ya damu tofauti na nguvu ya utu. Binadamu sisi ni machotara tu wa uzao wa majini, malaika pamoja na wanyama, lakini nguvu ya umalaika ndani yetu imekuwa na nguvu zaidi kuliko ya unyama na ujini na kutupa haiba binadamu. Hivyo njia pekee binadamu kuamsha asili yake iliyojificha ni kupitia damu. Kadri unavyokunywa damu ndivyo unaamsha nguvu ya ujini na unyama ndani yako. Na ile nguvu ya umalaika inapotea kadri unavyozidi kunywa damu na kufanya akili yako kukosa usahihi wa kufikiria. Na mwisho siku unakuwa mnyama kamili mwenye kiu ya damu. Mara baada ya Rehema kusikia maneno hayo, uso wake uligeuka mweupe kama karatasi kwa kufadhaika. Alishindwa hata kumfikiria mwanae atakavyokuwa hapo baadaye. Rehema akasema kwamba baba, kama hivyo ndio maana yake, tunapaswa kufanya nini sasa kwa ajili ya kumwokoa Herman? Mzee Karimu akajibu ya kwamba hakika Simba mzee ni katiri mno, hadi kwa mjukuu wake mwenyewe, anaonekana anatuchukulia kama sisi sio watu kabisa. Aliongea Mzee Karimu huku macho yake yakiwa hayasomeki kabisa. Asa Mjema akasema ya kwamba ni kwa sababu ni jemadari ndio maana kama akakubali Herman kwenda kumshambulia Hamza kwa namna ya kulipa kisasi, inaonekana bado anamfundisha kuwa mnyama zaidi, na kama tukiingilia anaweza sifrai. Aliongea Mjema, lakini muda huo ghafla walisikia mikwaruzo ya bati wakiwa ndani. Mara moja walitoka nje kuangalia na waliweza gundua ni ndege aina ya mwewe. Mara baada ya Mjema kunyosha mkono wake, ndege yule alisogea na kwenda kusimama kwenye kiganja cha mkono na akamfungua kamba zilizokuwa zimefungwa mguuni. Asa Mjema aliita baba, huku akitoa karatasi kutoka kwenye ndege huyo na kumkabidhi babake.
Mzee Karim alifungua karatasi kile na mara baada ya kukisoma macho yake alichanua. Mjema akasema, baba, nini tatizo? Naona wazee wetu wa Kilingeni wametuma barua. Mzee akajibu ya kwamba Rehema pamoja na Mjema kuna uwezekano wa kumponya Herman. Babu yenu mkubwa ameamua kutoka mafichoni. Amekuwa katika maisha kujitenga kwa zaidi ya miaka 50, akijifua kwa ajili ya siku moja kuja kumpiga jemadari na kuchukua nafasi yake. Mara baada ya watoto hao kusikia kauli hiyo, walishindwa kuzuia furaha zao, lakini kwa sababu walikuwa ndani ya makazi ya jemadari, hawakutaka kuongea sana na kusubiri babu yao mkubwa kuja kumpa za uso jemadari. Sasa makazi ya watu ndani ya kisiwa cha Toharani yalikuwa ni tafrani tupo. Kulikuwa na mawe yaliyovunjika, kuta za nyumba zilizoporomoka na nyingine kuharibika kabisa, na kulikuwa na mashimo pia, yote yakitoa kielelezo cha namna gani vita inayoendelea hapo ni kali. Vita kati ya Herman na Sally ilikuwa imedumu kwa zaidi ya masaa mawili na bado iliendelea. Wote wawili walikuwa wamejaliwa mili yenye nguvu kubwa mno. Hata baada ya kupigana kwa mapigo zaidi ya 1000, bado hakuna aliyeonekana kuchoka. Badala yake kila mmoja alikuwa na nia ya kumua mwenzake, nia iliyo waziwazi kwenye macho. Katika eneo hilo kilichosikika ni vishindo vya ngumi za Sally pamoja na Herman kukutana, lakini namna vilivyosikika ni kama vyuma vinavyogongana. Wawili hao walijikuta wakipigana kwa nguvu, na wote kwa pamoja walijikuta nguvu zao zikiwarusha kinyume na kwenda kutua kwenye paa za nyumba zilizokuwa imara. Macho ya Herman hayakuwa ya binadamu tena, yalikuwa ni ya mnyama, akimwangalia Sally kwa ukali huku akivuta hewa kama mbwa. Sasa Herman akasema ya kwamba wewe ni shetani wa aina gani kiasi cha kuweza kupigana mimi kwa muda mrefu kiasi hiki? Msikilizaji, mwanzoni Herman alidhani ili mradi ataweza kumtia mapigo kadhaa basi ataweza kumdhibiti Sally. Lakini hakutegemea si tu kwa Sally uwezo wake kuongezeka kadri alivyokuwa akipigana, bali pia majeraha yake ya mwili yalikuwa yakipona haraka. Muda huo faida ambayo alidhani alikuwa nayo, faida ya kuwa na nguvu na kupona kwa wakati mmoja, hata Sally pia alikuwa nayo. Mamilioni ya watu ulimwengu wanaweza kuniita shetani, lakini wewe ndio shetani halisi, halafu nathubutu kuniita shetani? Aliongea Sally. Sally aligundua Herman pia uwezo wake ulitegemea kunywa damu za watu, na kadri ambavyo hapati damu ili kuigeuza nishati ya mwili wake, basi ana uwezo wa kumkabili. Hasa Herman kwa hasira akasema ya kwamba mimi ni mrithi halali wa familia mzee, na damu ya simba joka inazunguka mwilini mwangu. Wewe ni shetani wa kupita tu. Sally akasema ya kwamba umejiangalia kwenye kioo na kujiona ulivyo? Hivi unajiona binadamu? Herman akasema, kimya weka haba. Umenikasirisha vya kutosha, na sasa nataka kukuua moja kwa moja. Aliongea hivyo Herman, na baada ya kuongea alikuwa ni kama zombie tu, akitoa sauti ya mnyama kana kwamba koo lake lilikuwa karibu kupasuka. Asa Sally kwa kejeli akasema ya kwamba umeshindwa hata kunishinda mtu kama mimi, lakini bado una mawazo ya kushindana na mfalme wangu? Wewe sio mtu bali ni kichekesho kwa uwezo ulionao. Aliongea Sally kwa kejeli. Herman alikuwa na hasira kiasi kwamba mishipa ya damu yake ilikuwa ikicheza kama inaongezea upepo. Herman akasema, mwanzoni sikutaka kutumia hii mbinu, ila naona umeulazimisha mkono wangu. Msikilizaji, mwanzoni Herman alitaka kuficha baadhi ya siri za uwezo wake wa mwili wa kijini kwa ajili ya kuja kuzitumia kukabiliana na Hamza, lakini mpaka hatua hiyo hakutaka kujali kabisa. Aliona kama hawezi kumuua Sally, kibaraka wa Hamza, atawezaje kuongelea swala la kulipa kisasi? Basi ghafla tu mwili wa Herman ukaanza kuchemka na kutoa mvuke. Sally alishia kumwangalia Herman na mwili wake unaochemka na kuzidi ukakama. Kwa jinsi ulivyoonekana ni kama ulikuwa umeshika moto wa damu na kutoa msisimko wa kutisha zaidi, uliompelekea Sally kuhisi ubaridi moyoni. Basi pale pale Sally aligundua msisimko huo wa Herman ulikuwa mara 2 ya alivyokuwa mwanzo. Herman pasipo kusubiri Sally kujifikiria mara 2, aliruka kama bomu na kufika mbele yake. Kucha za mikono ya Herman zilichoma kisawasawa na kumshambulia Sally. Kutokana na spidi kubwa aliyotumia Herman, Sally alishindwa kabisa kuendana nayo. Hata baada ya kujaribu kupangua shambulizi hilo, kucha zile zilimvaa na kutengeneza majeraha makubwa mwilini. Sally alijikuta kitoa kelele wa maumivu, lakini
Hakupumzishwa, kwani pale pale aliongezewa tena ni kama teke fulani zito sana la kiuno. Sally alijikuta akifyatuliwa kama mpira kutoka kwenye paa la nyumba na kurudi chini. Herman alikuwa ni kama jini kamili, kwani alidondoka pamoja na Sally. Na ila alipotua tu chini, aliongezea kasi ya kumsindilia mapigo pasipo kumpa nafasi ya kupumua. Mara baada ya kusindiliwa ngumi nzito mfululizo, Sally pale pale aligundua alikuwa katika hatari. Mara baada ya kupigwa teke lingine, alishia kujigonga kwa nguvu kwenye ukuta wa tanki la maji na kubiringita kwenye ardhi. Asa Herman akiwa na muonekano wa mnyama mkali huko akimsogelea Sally, akasema kwamba unaona sasa, huu ndio uwezo wangu halisi. Sally aligeuzwa msumari kwa namna alivyogongelewa mfululizo na ngumi nzito na kufanya mwili wake wote kujaa damu. Ingawa mwili wake ulikuwa na uwezo wa kupona kwa majeraha hayo, spidi ilikuwa ni ndogo mno. Mara baada ya Herman kuona Sally hakuwa na uwezo tena wa kuleta kinzani, pale pale dhamira ya kuua ilionekana kwenye macho yake. Aliinua mguu wake wenye kiatu chenye kisigino kikali na kulenga moyo wa Sally kwa kusambaratisha. Lakini muda ule mwanga hafifu ulionekana kwenye macho ya Sally. Mwanzoni alionekana kama aliyekuwa ameshindwa pambano, lakini ghafla tu alipiga mkono wake kwa nguvu kwenye ardhi, na pale pale ardhi ililipuka na safu za miale ya rangi ya zambarau zilionekana. Pale pale ulionekana uchawi uliokuwa kama mizizi ya mti, ukamfunga Herman miguu yake kwa ghafla. Ni uchawi wa minyororo ya jinamizi la ardhi. Kitendo cha Herman kuinua mguu wake kutaka kumkandamiza Sally kilishindikana kabisa, kana kwamba alikuwa ameshikiliwa na gundi. Herman alishia kushangaa kwa sababu hakutegemea Sally alikuwa na mbinu nyingine za kushambulia. Uwezo huo ulikuwa sehemu ya nguvu alizozaliwa nazo Sally. Yaani ni sawa na kusema ni uchawi wa kurithi kutoka upande wa Strigoi. Herman sura ilivimba wakati akijitahidi kuamsha nguvu zake huko akisema kwamba pumbavu mlifanya nini? Lakini upande wa Sally ni kama alikuwa akikazia minyororo ile kwa macho yake yaliyotoa mwanga fulani, kana kwamba mboni zimegeuka za umbo 8. Ukweli ni kwamba alikuwa amejifanya dhaifu kwa muda mrefu ili kumwandalia Herman shambulizi hilo la kumfunga kwa nguvu ya uchawi wa ardhi. Na hiyo yote ni mara baada ya kuona uwezo wa kifikra wa Herman ulikuwa umeathirika na nguvu ya kipepo iliyokuwa imeamka ndani yake. Matokeo yake alikuwa ni kama mnyama. Hivyo tofauti na kumshambulia ana kwa ana, Sally aliona amwekee mtego. Mara baada ya kusimama na kusogea mita kadhaa mbali, pale pale kama vile ni Merin alianza kunena maneno yasiyoeleweka na kufanya ile mizizi ya jinamizi iliyomshikilia kubadilika mambo yake. Pale pale zile kamba za kijinamizi zilizomshikilia zilibadilika na kulipuka kama mabomu. Kulipuka kule kulifanya mguu wa Herman kuonekana na mapovu, kana kwamba ulikuwa ukioza. Alijikuta akitoa kelele mkubwa mno huku akirusha mwili wake na kujilipua kwa nguvu na kwenda kudondokea kwenye mchanga. Sally mara baada ya kuona alikuwa amemjeruhi Herman na kudondoka chini, alijikuta akishikwa na uweni. Hata hivyo alipovuta pumzi tu, aliweza kushuhudia mguu wa Herman ulioumia ukianza kuota nyama kwa kasi kubwa. Herman aliishia kusimama na kumwangalia Sally kwa macho yaliyojaa chuki mbaya sana. Herman akasema, unathubutu kuniwekea mtego? Kuanzia sasa nataka kuona ukifa kifo kibaya sana. Basi ni muda ule ule Sally aligundua mwili wa Herman ulikuwa na uwezo pia wa kujiponya. Sasa kabla hajaona Herman hajapona kabisa, mara moja Sally alikusanya nguvu zake zote za kiroho na kujaribu kutengeneza mtego mwingine wa kichawi. Mtego aliotengeneza unakwenda kwa jina la miiba ya jini mwitu. Ni muda ule sehemu aliposimama Herman ilionekana nishati ya nguvu za giza iliyokuwa ikijikusanya na kushika maumbo ya miti ya miiba mirefu yenye kuchoma kwa namna ya kumzingira. Muda huo Herman alionekana amejiandaa. Mwili wake wote ulifunikwa na nishati ya damu na kuzuia uchawi ule wote. Mara baada ya kuona mguu wake umekwisha kupona, kama kifaru aliyekasirishwa, alimsogelea Sally kwa kasi kubwa huku akiwa amenyosha kiganja kana kwamba anataka kuishika shingo yake. Katika hali kama hiyo, Sally alijaribu kupangua pigo la Herman kwa kutanguliza mikono mbele, lakini bado alishindwa kuhimili nguvu yake na kurushwa mita kadhaa mbali. Alishia tu kutumia mbawa zake za kichawi kujimarisha hewani. Alishia kushangaa
Yaani hata baada ya kumuumiza vyote hivyo bado alikuwa na nguvu kubwa. Kabla hata Sally hajafikiria namna ya kudili naye, Herman alishaanzisha shambulizi lingine kumsogelea. Kwa mara nyingine, mmoja alikuwa akishambulia na mwingine alikuwa katika hali ya kujihami. Sally ambaye alikuwa akijihami aligundua mashambulizi ya Herman yanazidi kuwa makali zaidi, kama ya mnyama anayetoa utashi wake wote kujilinda. Mara baada ya purukushani, Herman alitumia mbinu ya kucha za tai na mara moja alifanikiwa kushika mkono wa Sally. Kwa nguvu zake zote aliuvuta kwa namna ya kuzungusha. Pale pale Sally alihisi kabisa mifupa ya mkono wake ikivunjwa na hata mkono kupinda kabisa. Herman akasema kwamba kwenda kuzimu. Herman alimwongezea Sally teke zito lililomfyatua na kumtupa hadi kujigonga kwenye mnazi na kudondoka nao. Kama isingekuwa kwa mwili wa Sally kutokuwa yani kutokuwa kawaida, angepoteza uhai hapo hapo. Herman alikuwa amebadilika kabisa na hakutaka kumpa nafasi nyingine Sally ya kusimama. Mara moja alimsogelea kwa ajili ya kumaliza kazi. Hata hivyo, muda ule kitu kama kimondo cheusi kilishuka kutoka angani na kumvaa Herman kama kombora. Shimo kubwa lijitengeneza ardhini, huku mwili wote wa Herman ukifunikwa na moshi mweusi. Macho yake yaligubikwa na hali ya kuchanganyikiwa na maumivu makali yaliyomfanya kutetemeka. Sally pia alishangaa wakati akiangalia tukio hilo kwa mshangao mkubwa. Lakini kwa wakati mmoja alihisi hisia fulani ambazo si ngeni, lakini za ajabu kwa wakati mmoja. Pale pale viumbe wawili wenye mbawa za kichawi walitokea mbele yao kwa kukanyaga ardhi ya kisiwa hicho. Mara baada ya Sally kukutanisha macho yake na mmoja wa watu wale wa ajabu, ni kama moyo wake uligeuka ngoma inayogongwa kwa nguvu sana. Sally alijikuta akisimama huku macho yake yakijawa na mshangao wa kukosa utulivu. Lovran akasema kwamba maskini mtoto wangu. Aliongea Lovran huku akimsogelea Sally na kuongea kwa hali ya maumivu. Sasa Lovran akasema kwamba nimekufanya kuteseka sana. Kwa hadhi ulionayo hustahili kabisa kuumizwa na hii sisimizi. Aliongea akimwangalia Herman kama sisimizi. Sally akauliza kwamba wewe ni? Lovran akasema kwa nini unauliza? Hauna hisia za muunganiko baina ya damu zetu? Minyororo ya nafsi? Wakati akiendelea kuongea, alinyoosha mkono wake na kugonga paji la uso wa Sally. Pale pale unyayo wa nafsi uliingia katika akili ya Sally. Katika hali kama hiyo, Sally alionekana kutoweza kukinzana na Lovran kabisa. Zaidi ya yote, alikuwa katika hali ya uchovu wa kimwili na akili. Hivyo kuwa mbele ya Lovran kulimfanya akili yake kushindwa kufanya kazi vizuri. Mara baada ya unyayo wa nafsi kuingia katika fikra za Sally na kuenea, mara moja aliweza kumtambua mtu aliyekuwa mbele yake. Are you my father? Sally aliuliza. Lovran alishia kunyoosha mkono wake na kisha kuzishika nywele za Sally kwa namna ya upendo. Lovran akasema kwamba binti yangu, muonekano wako ni kama wa mama yako kamili. Na huzunika sikuona hatua za ukuaji wako. Lakini kuanzia sasa usiwe na wasiwasi, kwa sababu mimi baba yako nipo huru, nitakuwa na wewe pamoja. Msikilizaji, tokea Sally jitambue, hakuwahi kufahamu sura za wazazi wake wala kujua walikuwa wa aina gani. Kwa ufupi, hakuwa na familia mpaka pale alipokutana na Hamza na kumchukulia kama ndugu yake pekee. Hivyo bila shaka kutokea ghafla kwa baba yake mzazi, hisia za Sally lazima ziwe katika hali isiyoelezeka. Basi Lovran akasema ya kwamba mtoto wangu mzuri sana, kuanzia sasa usilie tena, sawa? Basi pale pale alinyosha mkono wake na mara kiwingu cheusi kilimfunika Sally. Mara moja tu majeraha yote yaliyokuwa kwenye mwili wa Sally yalipona kana kwamba yalioshwa na kiwingu kile. Nicholas aliyekuwa pembeni alijikuta akisinyaza macho yake kama mwenye hali ya utambuzi. Akasema ya kwamba hakika ni mtoto wa jini. Angalia namna alivyosharabu nguvu zako za giza na kujiponya pasipo hata kujua. Inaonekana mwili wake ni sumaku ya nguvu za giza. Basi Sally akauliza kwamba na wewe ni nani? Jamaa akajibu kwamba mimi ni mjomba wako, naitwa Nicholas. Nimezaliwa na baba yako Lovran.
Sally akasema Lovran. Pale pale Sally sasa alijua jina la baba yake lilikuwa ni Lovran. Jambo ambalo hajui ni kwamba Sally alikuwa akitumia jina la Hamza kama jina la baba yake. Yaani alijiita Sally Hamza mzee. Sasa Sally akauliza kwamba ulikuwa wapi na kwa nini ukanitelekeza? Lovran akasema mimi na mama yako mara baada ya kukuzaa watu wengi hawakutupenda. Walidhani mama yako na wewe mwenyewe kuwa tishio la ulimwengu. Hivyo mmoja wa wajomba zako aliamua kunifungia kifungoni ili nisiwe tishio kwa Strigoi. Na mama yako akaamua kuondoka. Miaka yote hiyo umeteseka sana ukiwa mwenyewe kwenye ulimwengu huu. Kwa hiyo nimekuangusha sana kama mzazi wako. Sally akasema kumbe ilikuwa hivyo. Kwa hiyo umetokaje kifungoni? Lovran akasema shukrani zimuendee mjomba wako Nicholas kwa kunisaidia kunitoa. Tunapaswa wote kumshukuru. Basi Nicholas alicheka akasema hakuna haja ya kunishukuru bwana. Damu ni nzito kuliko maji. Hivi ndivyo inapaswa iwe. Sasa muda huo Herman ambaye alikuwa ameshambuliwa vibaya sana aliishia kurejewa na nguvu na kusimama kwa kutetemeka. Mwili wake wote ulikuwa na majeraha ya kuungua. Lakini ukali uliokuwa machoni mwake haukupungua hata kidogo. Akauliza kwamba nyinyi wakina nani? Na mnathubutu vipi kunishambulia? Mnanijua mimi ni nani? Sema baada ya kuongea hivyo, alipotezea majeraha yake na pale pale alipandisha nguvu zake na kumsogelea Nicholas aliyekuwa karibu yake. Nicholas aliishia tu kutoa sonyo la kejeli na kisha kwa kuchezesha vidole vyake tu miale ya moto ililipuka kutoka ardhini. Herman alishindwa hata kukwepa na mwili wake wote ulilipukwa, yani ni kama ulilipukiwa na bolti za miale ya nguvu za giza. Alijikuta akitoa kelele wa maumivu huku akidondoka chini na kutetemeka kama mtu anayekata roho. Sasa Nicholas akaongea kwamba hili jitu lijinga sijui limetokea wapi. Kwa vijinguvu vidogo hivyo linathubutu kunishambulia. Jinga kweli. Herman aliyekuwa akitapatapa ardhini alikuwa na uso wa kutokuridhika kabisa. Mwanzoni alidhania kwa sababu ameshapata ufunuo wa mwili wa jini basi atakuwa na uwezo hakika wa kuweza kumlipa Hamza kisasi chake. Lakini muda huo hakutegemea kwamba hakuweza hata kuona kivuli cha Hamza. Na pia bado kushindwa kumpiga kibaraka wake. Ghafla tu wakatokea viumbe hao na kumpiga kirahisi kiasi cha kwanza kula ardhi. Ukubwa wa gap lake na watu hao ulimfanya hali yake ya kujiamini kushuka kwa kiasi kikubwa. Alibaki tu akihangaika hapo ardhini. Utafikiri ni mtu au mnyama mwenye mapepo. Mara baada ya Sally kuona jambo hilo, macho yake alichanua. Alikuwa akijua uwepo wa uchawi huo wa moto wa giza, lakini alijaribu mara kadhaa pasipo kuweza kubobea katika mbinu hiyo. Kwa Nicholas kuonekana ilikuwa ni rahisi sana. Sally akauliza kwamba umewezaje kufanya hivyo? Unaweza kutupa uchawi wa damu kwa spidi kubwa kiasi hicho? Nicholas akasema ya kwamba ni kawaida tu. Lovran akajibu binti yangu, haina haja ya kuwa na wivu. Uwezo wako kupita uwezo wetu wote hapa. Una uwezo wa kujifunza mbinu zetu zote za uchawi wa damu na kugundua nyingine. Sio hivyo tu, ukiachana na uwezo wako mkubwa wa akili, vile vile nguvu ya mwili wako ni kubwa sana kuliko Strigoi na vampire wote. Kuanzia sasa niamini mimi baba yako. Najiamini wewe mwenyewe. Elimradi tu ukifuata maelekezo yangu kikamilifu juu ya njia ya ukuaji wako, basi ndani ya muda mrefu utakuwa kiumbe tishio kuliko yoyote katika ulimwengu. Aliongea Lovran. Ilionekana kulikuwa na nguvu fulani hivi ya ulozi aliofanya Lovran, kiasi cha kumpelekea Sally kutokupinga kabisa maneno yake, zaidi ya kuishia kutingisha tu kichwa. Sasa Sally akasema kwamba nakuamini baba, nitafuata kila utakachonielekeza. Jamaa akasema safi sana. Hatua ya kwanza utaianza safari pamoja na mimi baba yako na kwenda kukuonyesha hisia za nguvu zako halisi. Sally akajibu sawa baba. Mara baada ya hapo Nicholas na Lovran waliamsha mbawa zao za kichawi na kisha wakapaa angani. Sally alionekana kusita kidogo akiangalia mazingira ya kisiwa hicho, lakini kulikuwa na hali fulani hivi kwenye macho yake iliyokuwa ikicheza. Pale pale hakufikiria tena na yeye pia aliamsha mbawa zake na kumfuata baba yake Lovran. Mara baada ya kuona Sally anataka kukimbia, Herman hakutaka kukubali kirahisi na mara moja aliudaka mguu wa Sally. Akasema ya kwamba unadhani unakwenda wapi? Sally alishia kumwangalia Herman kwa chini. Macho yake yalionekana kama vile yanataka kudondoka na alishia kuvurumisha mguu wake kwa nguvu akitaka kumpiga Herman. Lakini licha ya Herman kuumizwa, nguvu zake zilikuwa kubwa, hivyo alishikilia kama luba
Lovran mara baada ya kuona jambo hilo aliishia kugeuka na kisha kukunja sura na kuongea akasema kwamba binti yangu mpendwa, ngoja mimi nikusaidie. Sally akasema haina haja. Sally alisema hivyo ambaye alikuwa akipaa mpaka usawa wa bahari. Mara moja alikusanya moto wa kichawi kwenye mkono wake na kisha kwa nguvu kubwa aliutupia kulenga kichwa cha Herman. Herman ambaye alikuwa mwishoni mwa uwezo wake. Mara baada ya kupigwa na shambulizi hilo, aliishia kuachia mguu wa Sally na kuporomoka kutoka angani na kwenda kudondokea majini. Mara baada ya jambo hilo, Sally aliongeza mwendo wa kupepesua mbawa zake na kuwahi Lovran na Nicholas, kisha kuchukua uelekeo wa mashariki wakipotea katika upeo wa kisiwa hicho kabisa. Upande wa msituni katika kisiwa hicho, Asmantis ghafla alijitokeza kutoka kusikojulikana. Kutokana na nguvu zao chache, wasingekuwa na msaada wote kwenye vita hiyo. Hivyo hawakutaka kuwa mzigo na badala yake walikuwa wamejibanza katika eneo la juu wakiangalia kila kitu. Lakini walishindwa kuelewa baada ya kuona Sally akimaliza pambano hilo na pia akaondoka pasipo kuongea neno, akiungana na wale wengine ambao hawakuwatambua. Waliishia tu kushika vifaa vyao vya mawasiliano na kujaribu kumtafuta Hamza, kama wanaweza kumpata hewani. Hata hivyo hakukuwa na mawasiliano kabisa yaliyotoka kisiwani hapo. Sasa Ezo akasema ya kwamba ndugu yangu hakuna mtandao, sijui hapa tunafanyaje? Aliongea Ezo kwa hasira huku akimwangalia Asmantis kwa ishara. Basi Ezo akasema ya kwamba inaonekana kuna watu bado wanaopiga doria karibu na kisiwa na kuingilia mawasiliano yetu. Bosi bado hajatuma taarifa yoyote, pengine ni kwa sababu ya mtandao. Aliongea Ezo na kisha akauliza kwa shauku ya kwamba lakini kwa nini Sally kaondoka na wale Strigoi? Wale ni wakina nani wale? Asmantis akasema yule bwana mweusi aliyekuwa akipambana na Sally ameshinda hata ameshindwa hata kukinzana na pigo moja tu la wale Strigoi. Kama sikosei wale lazima watakuwa Strigoi wa kale. Livathan akasema nini Strigoi wa kale? Si wapo level za uhodari hao ama? Livathan akajibiwa, lakini swali la kujiuliza hapa, kwa nini ni kama wamekuja kumchukua Sally? Basi wakati kila mmoja akiwa katika hali ya kuchanganyikiwa, mara waliweza kusikia mungurumo wa ndege nyingine ikisogelea kisiwa. Walishuhudia mtu akiruka kutoka kwenye ndege hiyo na kutua kisiwani. Pale pale mara baada ya kuongeza makini, waliweza kugundua alikuwa ni Mwamba Hamza. Mara moja mabwana hao wakiwa na furaha walitoka mafichoni na kukimbilia eneo la sokoni lililoharibiwa. Livathan akasema kwamba bosi, umerudi. Hamza alikuwa amesindikizwa mpaka hapo na Sebastian. Alikuwa akijaribu kufanya mawasiliano kuja kisiwani pasipo kufanikiwa, na pia alishindwa kupata taarifa zozote kutoka kwa Regina na watu wake wa Jicho la Anga, jambo ambalo lilifanya moyo wake kuwa mzito. Hasa mara baada ya kuangalia mazingira ya eneo hilo, aligundua kabisa hakuhisi uwepo wa Sally. Akauliza kwamba nini kimetokea, Sally yuko wapi? Asmantis alichukua jukumu la kutoa maelezo kwa ufupi juu ya kilichotokea. Mara baada ya Hamza kusikia Sally kaondoka na Lovran pamoja na Nicholas, alijua hali si nzuri kabisa. Hamza akasema Sally lazima atakuwa tu amedhibitiwa kiakili na babake. Aliongea Hamza huku akihisi kichwa kuuma. Akauliza kwamba nini, babake Sally bado yupo hai? Ezo na wenzake walijua wazazi wa Sally walishafariki muda mrefu sana. Hivyo ilikuwa ni sahihi kwao kushangaa kwamba baba yake alikuwa hai, tena mtu mwenye nguvu. Ndio maana Sally aliondoka kuwafuata tu pasipo kuongea chochote na sisi. Kama ni mtu wa kale, kama ni mtu wa kale na ni baba yake, ni rahisi kwake kumtawala kiakili Sally. Ukweli ni kwamba swala la nguvu Strigoi hawezi kuwa tishio kwa Sally. Nadhani imewezekana kwa sababu ya muunganiko wa damu kati ya baba na mwana. Ndio maana akakubali kutawaliwa. Hamza aliweza kunyaka juu ya kilichotokea kutokana na maongezi hayo. Sema kama ni hivyo basi tunafanya nini bosi? Si baba yake hatomdhuru ama? Nina hofu tu anaweza kumchukua Sally na kumpeleka kufanya mambo mabaya. Na ni hisia zake tu kuona kwamba hawezi kumdhuru. Msikilizaji, ukweli ni kwamba Hamza hakuelewa kabisa jambo gani Lovran alikuwa akimaanisha kusema kwamba kupitia Sally wanao uwezo wa kuishi milele. Lakini kwa vyovyote vile aliamini sio njia ya utukuzo. Mara baada ya kufikiria hivyo, Hamza aliona hana muda wa kupoteza. Alipaswa kumtafuta Sally haraka iwezekanavyo. Muunzi mchafu, nyie endeleeni kuwa macho na watu wetu wote wa Inferno na usalama kwa ujumla juu ya nguvu ya Armageddon. Ngisi, tuma baadhi ya vijana wako kwenda baharini kwa ajili ya kutoa maiti ya huyo bwana aliyeshambuliwa na Sally.
aliongea Hamza. Kila mmoja alitii maagizo isipokuwa Smantis aliyekuwa na swali kutokana na wasiwasi. Akasema kwamba bosi, vipi kuhusu wewe, utampataje Sally? Najua na wasiwasi kwa kuona naweza kurupuka, lakini zaidi yangu nani ambaye anaweza kumrudisha Sally? Kutawaliwa akili sio jambo ambalo Sally anapenda. Hivyo unapaswa kumwamsha mara moja. Mnajua ni hali gani Sally anakuwa nayo ikiwa atarudiwa na hali yake? Watu ambao wanaweza kupoteza uhai si wana kijiji tu kama ilivyotokea kipindi kile. Kwa unapaswa kumwokoa Sally kwa namna yote ile, kwa ajili yetu na kwa ajili ya ulimwengu. Basi wote watatu walijikuta wakiwa na hisia zisizoelezeka usoni. Walikuwa wakijua namna Sally anavyobadilika ikitokea akiingia katika hali ya asili yake. Kipindi cha nyuma, wakati akifanywa majaribio, alilazimishwa kunyweshwa damu nyingi na badala yake akapoteza utimamu wa akili na kugeuka mnyama na kuua watu 1000 wa kijiji kizima na kunywa damu yao. Kutokana na hilo, ndio maana Hamza alitenga makazi hayo kwa ajili ya kumweka Sally mbali na watu wa kawaida, huku yeye mwenyewe akijitahidi kusoma aina mbalimbali za kisaikolojia kwa ajili ya kushinda udhaifu wake. Ni kwa sababu hiyo ndio iliyomfanya Hamza kuachana na Odwars na kujitegemea. Hata hivyo, licha ya kutokana na ya kutotaka kuona jambo baya likimpata Sally, mabwana hao waliona Hamza anayo nafasi ndogo mno ya kuweza kupona ikitokea akikutana na wataalamu wa kale. Lakini kwa bahati mbaya, hakuna kati yao ambaye angekuwa na uwezo wa kumbadilisha Hamza mawazo. Hamza alishia kugonga bega la kila mmoja kwa namna ya kuwatuliza, na kisha akasema kwamba msiwe na wasiwasi. Labda mambo hayawezi kuwa mabaya kama mnavyodhani. Mimi nitawasiliana na Mr. Air na kuomba msaada kama atakubali. Ingawa Adept hawafungamani na upande wote, kwa hiyo lazima kuna sababu tunazoshirikiana zitakazomfanya kunisaidia. Basi Hamza akaambiwa ya kwamba bosi, hatuna madai kabisa kwako, usiwe na wasiwasi juu yetu tena. Sisi tutahakikisha kila kitu hapa kinakuwa sawa. Wewe nenda tu kamtafute Sally. Hamza, kwa kutaka kwanza kufanya utafiti ni wapi Lovran na Sally wameelekea, hakutaka kupoteza muda mwingi. Hivyo moja kwa moja alielekea upande wa uwanja wa ndege. Akawasha ndege na kuipasha yeye mwenyewe akiwa rubani na kuliacha anga la kisiwa. Muda huo, wakati kila mmoja akikodolea macho ndege ya Hamza ikiliacha anga la kisiwa, upande wa eneo alipodondokea Herman, manowari ya kijeshi ilizama zaidi kwenda chini na kuondoka karibu na kisiwa hicho cha Twaran. Hata haikueleweka ni manowari ya maadui gani kwa Hamza, au je, ni washirika wa Herman? Haikubainika mara moja. Kikubwa tu ni kwamba manowari hiyo ilikuwepo muda mrefu sana tokea pambano linaanza kati ya Sally na Herman. Basi muda huo juu ya anga la bahari ya Pacific, ndani ya ndege ya kifahari kabisa, alikuwepo mwanamke mrembo sana mwenye hadhi ya juu. Aliyekuwa amekaa kwenye sofa, alikuwa ameshikilia glasi ya champagne akiwa na uso wenye wasiwasi. Muda huo alionekana mwanamke aliyevalia mavazi ya kuhudumu, akisogea na kitoroli kilichokuwa na vinono juu yake. Yule mhudumu wa ndege akasema ya kwamba bwana wa kifo, ni muda wa chakula. Aliongea kwa heshima. Ndio, mwanamke huyo mwenye muonekano wa kizungu mrembo sana alikuwa ni Victoria. Ni nani huyu msikilizaji? Mama yake Hamza. Sasa Victoria akasema kwamba sina hamu ya kula. Aliongea kwa namna kutoa ishara ya chakula kuondoshwa. Basi yule mhudumu akasema kwamba Master Death, tafadhali jitahidi kula hata kidogo. Haiji ametuma taarifa za uchunguzi na kusema Lucifer yupo salama na amerudi kisiwani kwake. Kwa nini bado na wasiwasi? Aliongea mhudumu kwa sauti ya upole, akajibiwa kwamba hata kama yupo sawa ni kwa muda tu. Ile mradi Nicholas na Lovran wapo, muda si mrefu vita nyingine itatokea. Msaidizi akauliza kwamba lakini kwa Lucifer sidhani kama anaweza kurupuka na kupigana na wataalamu wawili wa kale. Victoria akasema miaka ile nguvu zake zilikuwa chache sana kuliko sasa. Lakini kwa ajili ya huyo Sally aliamua kushindana na Odwan. Unadhani anaweza kukaa tu pasipo kufanya chochote? Aliongea Victoria, macho yake akiwa yamejaa wasiwasi juu ya mtoto wake ambaye ni Hamza. Yule mhudumu akasema lakini wewe ni mwanachama wa daraja la 6 katika mamlaka ya Mageddon na pia ni mtoto wa mfalme. Hivyo hadhi yako ni kubwa. Ikiwa utaenda kumsaidia Master Lucifer bila ruhusa, huoni kwamba itakuwa hatari? Victoria akasema sijali kama naweza kudhaniwa vibaya.
lakini siwezi kumwona mwanangu akipoteza uhai. Bado hajui ni kiasi gani cha nguvu walichokuwa nacho Strigoi wa kale. Ilimradi niweze kumlinda mwanangu, sijali chochote. Najua baba anaweza kunifungia gerezani kwa miaka kadhaa, lakini ni heri kuliko kuishi na majuto. Msikilizaji, muda huo Victoria alijikuta akihisi kitu na ghafla tu akasimama. Akasema hali sio nzuri. Mwanga wa baridi uliyavaa macho yake. Mhudumu yule alishangaa kwa muda, na alipokuwa akitaka kuuliza, ghafla walihisi ndege ikitingishwa kwa nguvu. Ndege ile ilitingishika na kutoa kishindo kizito kama vile imegongana na ukuta juu angani. Kuanzia hapo walianza kuhisi ndege hiyo ikianza kupinda na kuharibika. Ndege kama hiyo ambayo ilionekana kusafiri kwa spidi kubwa, kisha kugongana na kitu kama ukuta na kuanza kupinda kwa kushindwa kwenda mbele, ilionekana ni jambo kama la kutisha sana. Ilichukua muda mfupi sana, ndege hiyo ililipuka pale pale na kusambaratika vipande vipande na kuarusha marubani pamoja na wahudumu kwenye hewa. Sasa muda huo upande wa kifo, mwili wake ulifunikwa na nishati ya rangi ya majivu kama fedha, ikizunguka mwili mzima akijilinda. Nishati hiyo ilimfanya kuelea angani pasipo kusogea. Ni mpaka ndege ile iliposambaratika na mwisho wake kutawanyika kabisa, ndipo vilibaki vivuli vya watu wawili waliokuwa wamesimama hewani kana kwamba walikuwa na mbawa. Mbele ya mwanamama Victoria lilielea kwa kusimama jitu kubwa mno lililoonekana hewani, ambalo mwili mzima ulikuwa umefunikwa na vazi zito la chuma lenye rangi ya dhahabu. Muonekano wake ulikuwa ni kama transformer au robot lililochakaa. Mbele ya jitu hilo, Victoria alionekana mdogo kama vile ni mtoto wa miaka 4. Yaani ilikuwa ni ngumu kufikiria ndege kubwa namna hiyo ilionekana kugonga kizuizi hewani ikiwa katika mwendo wa spidi kubwa. Mtu aliyemgonga alikuwa ni huyo mtu chuma. Jitu hilo kubwa kama askari wa kale lilikuwa limesimama imara pasipo kuyumba wala kuonyesha hali ya kupata majeraha. Ilikuwa ni kama ndege hiyo kubwa kwake ilikuwa ni kama ndege ya kuchezea tu, kwani haikumuumiza hata kidogo. Hata hivyo, Victoria alikuwa katika hali ya hofu sana mara baada ya kukabiliana na jitu hilo ambalo lilikuwa na msisimko wa kutisha. Hali ya jotoridi la hasi 10 halikumletea shida kabisa Victoria. Alishia tu kuliangalia jitu hilo kwa muda kidogo na kisha akasema ya kwamba Giant Shed, toka mbele yangu. Jitu ngao lililokuwa limevalia chuma kizito halikuongea chochote. Lenyewe liliishia kuinua ngao yake kama ya Captain America, ila nzito zaidi, na kumnyoshea bwana wa kifo, akimaanisha kwamba hawezi kumruhusu kuondoka. Asa Victoria kwa kauzu mkubwa akasema kwamba jitu ngao, ingawa wewe ni mlinzi binafsi wa baba yangu, usisahau katika nguvu ya mamlaka ya Magedon, wewe unashika nafasi ya 7 na mimi nipo nafasi ya 6. Unadhani una uwezo wa kunizuia? Jitu ngao au Giant Shed lilikuwa mlinzi mkuu wa karibu wa Magedon Shakyamuni. Ingawa Magedon hakuhitaji mlinzi kwa uwezo aliokuwa nao, kwa sababu yeye ndiye kiongozi wa mamlaka ya nguvu ya Magedon, kulikuwa na baadhi ya mambo ambayo hakuhitajika kuwashughulikia binafsi. Hivyo ilimfanya jitu ngao kuwa msaidizi wake wa karibu wa kuaminika, na pia alichukuliwa kama mlinzi wake. Unaambiwa hata wanachama wenyewe, ukiachana na Magedon mwenyewe, hakuna mtu yoyote aliyewahi kuona mwili halisi wa jitu ngao. Hiyo ni kwa sababu muda wote huwa katika mavazi ya chuma mpaka kichwani na kumfanya kuonekana kama robot. Sio hivyo tu, jitu ngao pia haliongei. Wapo wanaosema kwamba jitu hilo haliwezi kuongea na kazi yake pekee ni kusikiliza maagizo ya mfalme wake na kuyatekeleza. Hivyo kutokea kwa jitu ngao mbele ya Victoria, yani ilikuwa ni ujumbe tosha wa Shakyamuni kutomtaka Victoria kumsaidia Hamza. Na ukweli ni kwamba Victoria alishajua tokea muda kwamba Shakyamuni atajua matendo yake. Ni kwamba tu kutegemea muda wenyewe utakuwa wa karibu namna hiyo na haraka kutuma jitu ngao kuja kumzuia. Asa Victoria akasema kwamba huwezi kunilazimisha. Aliongea Victoria huku akiliangalia jitu hilo kwa macho makavu na ya ubaridi zaidi. Jitu ngao liliishia kuinua ile ngao yake na kuielekeza upande wa magharibi, maana yake ikiwa wazi kwamba anapaswa kurudi. Victoria alijikuta kisita kidogo. Hata kama ilikuwa ni kukabiliana na mfalme mwenyewe, aliona anapaswa kufanya hivyo kuliko kukaa tu na kuangalia wataalamu wa kale wa Strigoi wanakwenda kumuua mtoto wake ambaye ni Hamza.
Na ni muda huo huo alinyoosha mikono yake yote katika eneo hilo la juu zaidi ya anga. Nguvu nyeusi ya kinishati ilijikusanya pamoja kama vile ni kiwingu cheusi kinachojiandaa kutoa ishara ya mvua. Macho ya Victoria pia yalikuwa yamebadilika rangi na kupoteza kiini chake chote, yakiwa meusi ti kama vile eneo la macho limebakia mashimo. Mwili wake wote ulikuwa ukitoa msisimko wa kifo na uozo. Ni ndani ya chini ya sekunde 10 tu, eneo lote katika usawa uliopo, anga liligeuka na kuwa giza. Victoria alikuwa kama malkia mtawala wa giza. Kwa kunyoosha mkono tu, maelfu ya vivuli vya mapepo makubwa vilianza kutoa milio na ngurumo kama za mbwa mwitu. Jitu ngao lilijikuta likizingirwa na nguvu ya kifo na lilishikilia tu ngao yake pasipo kufanya chochote. Sekunde ambayo alishusha mkono wake chini, majini na mapepo yasiyohesabika kutoka kusikojulikana yaliibuka na kumvaa jitu ngao. Sasa huo haukuwa udanganyifu wa kuogofya watu pekee, bali yalikuwa ni mapepo na majini halisi ambayo kazi yake ni kushambulia. Binadamu yeyote anapoguswa na nguvu ya majini au mapepo hayo, nguvu yake yote ya uhai hunyonywa na hufa pasipo hata kujua. Ilikuwa ni jambo la kawaida kwa majisi yeyote kuita majini kadhaa, hata mapepo na roho za nguvu za giza. Lakini kwa Victoria ilikuwa ni zaidi ya kuita, kwa sababu ni kama alishatengeneza miliki ya viumbe hao wabaya na kufanya kuwa na uwezo wa kuwaita mara moja tu na wakatokea. Kwa uchawi wake huo tu, anao uwezo wa kushambulia jeshi la binadamu wengi kwa kitendo cha haraka sana. Mara baada ya kuona mapepo na majini yakimnyoshia makucha yao kwa ajili ya kumdhuru, jitu ngao alizunguka kwa namna ya ajabu. Pale pale ilionekana safu ya rangi ya dhahabu ikijitokeza angani kama michoro ya holograph. Michoro ile yote ya safu ilizingira mwili wote wa jitu ngao pasipo kuachia nafasi hata kidogo. Mara baada ya mapepo na majini kusogelea ile safu ya miale, yalipotea mara moja. Yaani ni kama vile alikuwa yakimezwa na nguvu ya safu ile. Victoria aliishia kusinyaza macho yake. Ngao alikuwa akijua jitu ngao uwezo wake ni wa kujihami pekee, ila hakujua lilikuwa na uwezo kiasi kwamba hata mashambulizi yake yalionekana kabisa kutokufanya kazi. Mara baada ya kuona aina hiyo ya mashambulizi haifanyi kazi, pale pale aliona badilisha mbinu. Na ni muda ule alinyoosha kidole chake hewani kama vile alikuwa akichora kwa spidi sana. Na kadri alivyokuwa akizungusha kidole kile, michirizi ya rangi nyeusi kama mwanga ilijitengeneza na punde tu ikaonekana safu ya kimeujiza. Basi mara tu baada ya kunena maneno ya kwamba ardhi ya uozo, ardhi ya uzee, makucha ya pepo, alitumia kwa lugha yake mwenyewe anayojua, ile safu ilianza kujigawanya na kuwa kubwa kwa wakati mmoja na kumzingira jitu ngao. Wakati huo huo, harufu nzito ya uvundo wa kuoza kwa wanyama ilisikika. Aina hiyo ya umajisi ina uwezo wa kumgeuza kijana mdogo na kuwa mzee kwa kitendo cha kufumba na kufumbua tu. Yaani ni aina ya umajisi wa nguvu za giza yenye ubobevu wa hali ya juu sana. Moja ya nguvu za kichawi ambazo zinaenda kinyume kabisa na nguvu za giza. Sasa kutokana na uelewa wa hali ya juu aliokuwa nao Victoria, kwake kujifunza mbinu hiyo ambayo ilikuwa na athari kubwa kwa anayejifunza haikuwa tatizo, lakini ilikuwa ni tatizo kubwa kwa yule anayeshambuliwa. Kitendo cha kuwa ndani ya safu ile na pia kwa kuachiliwa kwa makucha ya pepo, jitu ngao lilijikuta likiwa katikati, huku mikono yake yenye makucha ikitaka kumshika. Licha hivyo bado halikusogea hata kidogo. Hata hivyo wimbi kubwa la uozo lilizidi kushambulia ile ngao yake ya chuma na kuharibu pia safu ya ulinzi wake. Victoria akasema kwamba jitu ngao, najua umajisi wako ni wa kujihami, lakini unadhani unao uwezo wa kunizuia kwa kujilinda pekee, Kwa hilo nisamehe, siwezi kusubiri. Basi Victoria mara baada ya kuamini alikuwa amedhibiti kwa yani kama kulizingira fulani hivi jitu ngao kwenye safu ya ardhi ya uozo, aliona ni muda wa kuondoka. Hata hivyo ni muda ule aliweza kusikia sauti za vilio vya mapepo kutoka kwenye safu ile. Ni kama vile mapepo yale yalikuwa yakiomba kusamehewa. Ni muda ule mapepo yale yote yalichomoza kutoka kwenye ngao ya jitu kama vile yalikuwa yamepewa msamaha na kumkimbia. Afumba zaidi, mara baada ya kutoka, yalimsogelea Victoria mwenyewe kwa namna ya kushambulia. Victoria kuona vile, mara moja alichezesha mkono wake na kutengeneza shimo la giza mbele yake na kufanya mapepo yale kuingia ndani na akayameza yote. Lakini alishangazwa na jambo hilo, kwa sababu mapepo hayo yalikuwa chini ya udhibiti wake. Lakini mara baada ya kumvaa jitu ngao, ni kama vile yaliongezeka nguvu na kuwa makali zaidi.
Alijikuta akijiuliza, na pale pale ni kama akili yake ilipata fahamu na akajikuta akitoa macho. Akasema ya kwamba wewe sio kwamba unajifunza umajisi wa kujihami, bali umajisi wako ni wa kurudisha mashambulizi. Msikilizaji, jitu ngao bado lilikuwa limesimama angani bila kuongea chochote, kama vile halikujali alichokuwa akiongea Victoria. Hata hivyo, hali ya wasiwasi ilijitokeza katika macho ya Victoria. Umajisi wa kurudisha mashambulizi, ingawa katika elimu ya kufanya miujiza uwezo huo huchukuliwa kama mbinu ya kujihami, lakini ulikuwa ni zaidi ya kujihami. Kawaida hatua ya kwanza ni kujifunza umajisi wa kujihami, lakini kadri unavyopanda level unafikia katika hatua ambayo ni zaidi ya kujihami. Yaani unakuwa na aina mbili za uwezo. Kwako mashambulizi ni kama sehemu ya ukuaji wako. Ikitokea majisi wa aina hiyo akishambulia, anakuwa na chaguo la kurudisha shambulizi kubwa zaidi ya lile aliloshambuliwa. Kwa lugha nyepesi, wa majisi wa aina hiyo hawawezi kushambulia mpaka washambuliwe. Kwa sababu kila ukishambulia majisi wa aina hiyo, unampa nguvu ya kukushambulia zaidi. Njia pekee ya kushinda ni kuachia mapigo makubwa ambayo haiwezekani kuyahifadhi. Hiyo ni kwa sababu kurudisha mashambulizi nako kunahitaji muda. Matokeo yake, kama mshambuliaji akiwa na nguvu zaidi na mapigo yake ni mfululizo, basi ni rahisi kinga yake kuvunjwa. Njia nyingine ni kushambulia kwa kushtukiza, ili lisiwe na muda wa kujiandaa kunyonya mashambulizi. Hata hivyo, kwa njia hizo zote mbili, kwa Victoria hakuwa na anayoweza. Mpaka hapo aliweza kugundua moja kwa moja uwezo wake ulikuwa ni mdogo kulishinda jitu ngao. Muda huo alijua sababu ya kuwa sehemu ya 6 na jitu ngao kuwa sehemu ya 7, sio kwa sababu alikuwa na uwezo wa kulipiga jitu ngao, bali ni kwa sababu jitu ngao kazi yake ni kujilinda na halina uwezo wa kuanzisha mashambulizi. Victoria alijikuta kitoa kicheko. Mpaka muda huo alijua hakuwa na jinsi hata ajaribu vipi, na pia hata kama akishinda atakuwa ashachelewa kumsaidia Hamza. Sasa akauliza kwamba jitu ngao, unaweza kuongea? Aliuliza, lakini jitu ngao lilikuwa kimya. Victoria aliishia kushusha tu pumzi na kisha kuondoa kiwingu cheusi kilicholijaza anga. Victoria akasema kwamba kama una uwezo wa kuongea, tafadhali nataka kuongea na wewe. Niambie ni kwa jinsi gani naweza kumwokoa mwanangu. Jitu ngao liliishia kuinua tu mkono wake na kisha kuelekeza upande wa magharibi. Maana yake ikiwa ni ile ile kwamba anapaswa kurudi. Moja ya majiji yenye watu wengi ndani ya Amerika Kusini, katika nchi ya Kibrazil, ni sehemu iliyokuwa imesheheni magari mengi sana na nyumba nyingi, huku mchanganyiko wa watu ukiwa mkubwa vile vile. Katika nchi hii, mchezo pendwa kuliko michezo yote ni mpira wa miguu. Ilikuwa ni weekend siku hiyo katika jiji hilo kubwa la Sao Paulo, na kulikuwa na dabi kubwa sana nchini humo ya mpira wa miguu iliyokuwa ikiendelea uwanjani na kukusanya maelfu ya watu wa timu zote mbili waliokuwa wakishangilia kwa nguvu timu zao. Uwanja ulikuwa umejaa kiasi kwamba nafasi zilizo wazi zilikuwa ni chache sana. Muda huo, wakati watu wakiwa wamechechawa na msisimko wa mpira, hakuna hata mmoja aliyeweza kugundua juu ya uwanja huo kulikuwa na viumbe wa kishetani, yani viumbe vya kishetani vilivyokuwa vikipepesua mbawa zao za kichawi. Sasa Nicholas akauliza kwamba Lovran, kwa nini tupo hapa? Lovran akasema kwamba ni rahisi sana, kuna watu wengi sana hapa. Nicholas akasema, tumekuja kote mbali mpaka hapa kwa ajili ya kuwa na watu wengi. Hatuna muda wa kutosha, kwa nini tusitafute kwanza namna kurefusha uhai wetu? Lovran akasema, usiwe na wasiwasi Nicholas. Aliongea Lovran kwa namna ya kutania. Akasema kwamba anajua anachofanya, na kwa sababu ni kweli hatuna muda wa kutosha, tofauti na kutafuta mtu mmoja mmoja, ni rahisi zaidi kutafuta sehemu yenye watu wengi kuokoa muda. Mara baada ya kuongea hivyo, alimwangalia binti yake Sally na kisha akasema kwamba, binti yangu mpendwa, wewe ni mtoto wangu na mama yako ni jini Abyss. Nguvu zako ni kubwa kuliko ulizonazo sasa. Ni matumaini yangu mimi kama baba yako unakuwa vile unavyopaswa kuwa, na sio kama ulivyo sasa na kuendeshwa na sisimizi wa kibinadamu. Sally aliishia kuonyesha hali ya kuchanganyikiwa usoni na kisha akauliza kwamba, baba, sielewi unachomaanisha. Lovran akasema, wewe ni mtoto wa jini. Kwako wewe binadamu hawana utofauti na wanyama. Binadamu ni virutubisho pekee vya nguvu zako. Halafu binadamu dhaifu wanajaribu kukutumia kama kifaa cha majaribio, ha? Mimi baba yako siwezi kuvumilia uwepo wa hawa binadamu. Hivyo unapaswa kulipa kisasi. Kwa hiyo kuanzia sasa binadamu wanapaswa kutusujudia. Aliongea Lovran akitoa tabasamu la uovu na kisha akanyosha kidole chake kuelekea katikati ya uwanja. Akasema kwamba, nenda Sally,
Uwa watu wote wale uwanjani, kunywa damu yao, na ndipo nguvu ya ukuu wako ikutawale. Sally alishia kuchanua macho yake ya kirembo huku akionyesha hali ya kusita. Akauliza, kuua yani niue watu? Nicholas alijikuta akipatwa na mshtuko. Hakuwahi kuwaza kwamba mpango wa Lovran ni kuua maelfu ya watu. Sally akasema, baba, siwezi kuua watu. Kaka Hamza hatonipenda nikiua watu. Aliongea Sally kama mtu aliyechanganyikiwa huku akishika kichwa chake kilichoanza kumuuma. Macho ya Lovran yalianza ni kama yaliwaka na mwanga fulani hivi wa pembe sita ulijitengeneza kwenye macho yake, huku sauti yake ikibeba nguvu kubwa ya uchawi. Lovran akasema kwamba, mtoto wangu, fikiria jinsi hawa binadamu walivyokufanyia ukiwa mdogo. Wanakuona kama shetani na hawajawahi kukuonyesha wema wote. Ni kwa sababu ya hawa binadamu mimi baba yako nikafungiwa kifungoni na mama yako akapoteza uhai na kukuacha wewe mwenyewe pasipo msaada. Au umesahau kile ulichokufanyia? Waue wote na kuwafanya waelewe maumivu yako. Sally akasema, baba, usongee tena, usongee zaidi baba, sitaki kusikia. Sally alijikuta akitingisha kichwa chake kwa nguvu huku macho yake yakitoa cheche, wakati mmoja akipaliwa na machozi yake mwenyewe na machungu aliyokuwa nayo. Uso wa Lovran ulikuwa umejaa uovu mzito, na pasipo kuongea ghafla tu alishuka chini ya uwanja mbele ya mashabiki hao waliokuwa wakipiga makelele ya raha ya mpira. Alijitokeza na ghafla tu upanga wa damu ulionekana mkononi mwake na kisha akavuna vichwa vitatu. Lovran hakujali watu waliokuwa wakipiga makelele ya hofu, na mara moja alipaa kwenda angani akiwa ameshikilia vichwa vile vilivyokuwa vikivuja damu. Mara baada ya kufika alipowaacha wenzake, alivisogeza vichwa vile mbele ya Sally. Damu ya vichwa vile iliruka na kwenda kugusana na ngozi ya Sally. Sally alijikuta akitetemeka mwili mzima. Harufu ya damu hiyo ilifanya macho yake kubadilika mara moja na kuwa kishetani. Baba mtu akasema ya kwamba, hebu ona namna damu ilivyo na harufu tamu. Umezaliwa kunywa damu na kula nyama binadamu. Basi na tushirikiane kwa pamoja kulipa kisasi cha mama yako. Kisasi chetu ni dhidi ya binadamu. Basi mwanga wa unyayo wa nafsi uliokuwa katika macho ya Sally ulizidi kuwaka, lakini fikra za kimantiki zilizotawala akili yake zilimfanya kutetemeka huku akipitia hali ya ukinzani mkubwa wa roho. Sally akasema, hapana baba, sipaswi kufanya hivi, acha kunilazimisha baba. Lovran akasema, binti yangu, inamaanisha haumpendi Lucifer? Au umeshasahau Lucifer adui yake mkubwa ni Armageddon? Kwa nguvu ulizokuwa nazo utawezaje kumsaidia kipenzi chako Lucifer? Unapaswa kunywa damu ya kutosha ya binadamu ili uwe na nguvu. Na ikitokea kipenzi chako Lucifer akihitaji msaada, uweze kumsaidia. Mara baada ya kusikia maneno hayo, hali ya ujasiri ilianza kujijenga katika macho ya Sally. Sally akasema, ni kweli, nataka kumsaidia kaka Hamza. Lovran akasema, kweli kabisa, unapaswa kumsaidia, na njia pekee kumsaidia ni kuwa na nguvu kubwa. Aliongea Lovran akitoa tabasamu la uovu, na kisha akaweka vidole vyake katika kichwa cha Sally. Kisha akasema, sogea mwanangu, nikufundishe uchawi wa kuamsha pepo la kiu ya damu. Kwa mbinu hii utaweza kunywa damu haraka pasipo kutumia nguvu, na ndani ya muda mfupi tu utakuja kuwa mtu mwenye nguvu dunia nzima. Basi mara baada ya kushikwa kichwa chake, uchawi ulimwingia Sally kwenye akili yake, na pale pale alipata ufumbuzi wa kinachopaswa kufanyika. Aliinua kichwa chake na ghafla macho yake yaliangalia vile vichwa vitatu vilivyokuwa vikivuja damu. Macho yake yalitoa michirizi ya mwanga iliyokwenda kugusana na vichwa vile. Na ghafla tu ile damu iliyokuwa ikivuja ni kama ilibadilisha uelekeo na kuelekea kwenye nyuzi zile za macho ya Sally. Ni muda ule ule macho ya Sally yalijaa hali ya kufurahia damu. Mara baada ya kuona damu za vichwa vile imekauka, ghafla aligeuza uso wake na kuangalia watu waliokuwa akipiga makelele na kuanza kuvurugika kwa hofu. Akili yake ilikuwa katika hali ya mvuruga, ni kama yupo kwenye jielewi hivi, kama yupo kwenye mvurugano hivi. Lakini sauti kubwa iliyotawala akili yake muda huo ilikuwa ni kuhakikisha kiu ya kunywa damu inaisha. Ghafla tu Sally alifyatuka kutoka alipo na kushuka ndani ya uwanja ule, akiwafukuza watu waliokuwa wakikimbia pasipo mpangilio. Nguvu ya jini la kiu ya damu lilimtawala, na mara moja alianza kukausha damu za watu. Mara baada ya kuona Sally ameshageuka kichaa na kuanza kuua watu kwa kasi kubwa, huku maiti nyingi kavu zikitapakaa kwa kitendo cha kufumba na kufumbwa tu, Nicholas alijikuta kibunga. Akauliza kwamba, Lovran,
unapanga kufanya nini? Kwa kitendo hiki kitazaa mtafaruku mkubwa sana na ni swala la muda tu mtu atatumwa kuja hapa. Lovran akajibu ya kwamba kwa ninavyojua kuna mtaalamu wa juu sana katika ile eneo. Usiniambie kwamba ndani ya miaka 20 ambayo nimefungiwa ameshatokea mwanajeshi mwenye nguvu kubwa kutuzidi hapa sisi. Nicholas akasema hata kama ni kweli hakuna, lakini ni swala la muda tu mtaalamu atakuja. Lovran akasema usio na wasiwasi. Mimi na wewe pamoja na Sally, yeyote atakayekuja atakuwa kama simizi tu na tutamla kichwa. Sasa Nicholas akasema ya kwamba lakini Lovran, tulipaswa kufikiria kwanza namna ya kurefusha uhai wetu, Kwa kitendo hiki cha Sally kuua watu ovyo, si tutageuka kuwa maadui wa ulimwengu? Tutawezaje kuishi baada ya hapo? Lovran akajibu sio na wasiwasi, ili mradi Sally akiweza kuua watu wa kutosha na kunywa damu yao kiasi cha kuweza kurudi katika asili yake ya ujini wa mama yake, basi hata jemadari na mwenzake Armageddon wajitokeza hawatamweza Sally. Muda huo Sally atakuwa jini kamili. Wewe unadhani Armageddon ama jemadari ataweza kupigana na Sally? Muda huo Sally atakuwa jini kamili. Jini hatari sana kwa kuwepo kwenye ulimwengu huu ambalo halidhuriki. Mimi na hakika akishafikia nguvu hizo, moja kwa moja atakuwa na uwezo kufanya mioyo yetu kuwa ni kama ya vitoto vichanga na tutaanza kukua upya. Alongea Lovran. Nicholas akasema kwamba kumbe ndo namna hiyo. Nicholas alisema hivyo akijikuta akielewa mpango wa Lovran na kukubaliana nao. Unadhani nini kitaendelea? Kila mtu anatamani kuishi milele, na hali ya kutaka kuishi milele inasababisha Lovran pamoja na Nicholas kushirikiana kuweza kuua binadamu ili kuongeza nguvu ama uhai wao. Na hii ya kwamba eti Sally anywe damu za watu wote walioko hapo uwanjani ili aweze kupata nguvu, na akisha kunywa tu damu atachange na kuwa jini hatari sana, jini kamili. Kumbukeni Sally ni mtoto wa jini. Kwa hiyo yani ni muunganiko wa jini na Strigoi. Kwa hiyo huyu Sally anatakiwa awe jini kamili. Na je, akiwa jini kamili ni kweli ataweza kupambana na jemadari pamoja na Armageddon? Hao ni watu wakubwa tu. Ni kwamba akishafikia hatua hiyo Sally, hata Hamza mwenyewe ni kwamba hatomweza. Sasa kipi kilichotokea mara baada ya Sally kunywa damu za kutosha hapo uwanjani? Na kipi kilichotokea pale ambapo mama yake Hamza alimuuliza yule jamaa aliye robot ile kwamba ni njia gani atumie ili kuweza kumwokoa mtoto wake? Je, lile robot litaweza kutoa ushirikiano ama itakuwaje? Tukutane sehemu inayofuata msikilizaji kuweza kujua mambo mengi zaidi. Kikubwa ni kipi kitakachotokea baada ya Sally kunywa damu za kutosha. Mdoto ulikuwa nami Lucas Lumbas. God be with you till we meet again. Bye bye.